imeshikwa. Lakini kuna majitu kiu imekauka, mapito yamekausha kiu. Mapito yanatabia kukausha kiu za watu. Leo siku mwaka wa pili tumeshakauka kiu, anatamani apewe matokeo ya printia mwenyewe nyumbani, ameshachoka. Print matokeo yangu mimi sitaki mambo. Haleluya. Amen. Kiu. Mfuka kuku watatu kiu imeishia hapo. Mwezi wa tatu anaona ni kama hamna kitu nyumbani. Akiangalia hivi anatamani mapanda. Anatamani hivi. Wewe mbuzi mmoja. Kila mwaka mbuzi hajaongezeka kwako. Ni yule mmoja. Kiu imeishia. Akizaa watoto tutatu, unauza tuwili. Unabaki na yule mmoja. Kiu imeishia hapo. Umeshasikia watu wanaruka huko Mbeya wanasema ameenda amewekeza kuku kwa mtu. Yaani una kuku unampa mzee wa kufugia mtagawana vifaranga. Unapeleka mbuzi, wakizaa na mimi tutagawana. Huyo mtu ana mali ila kiu imekauka, kwa nguvu ya kuwatunza wale mifugo hana. Unaingia Unyarubanja na Ubugabiri hapo katikati. Haleluya. Amen. Sana kuku mimi. Bwana, nimewekeza, nimempa fulani nifu. Wewe na anazaa ametotoa. Dalili ya kwanza ya kwamba wewe malango yanakushika ufuki. Haleluya. Amen. Kwa hiyo lengo la kuachilia damu ya mwana kondoo kwenye malango ya majira mapya ilikuwa ni kuzuia mabaya yasiwapate kwenye mwanzo mpya. Maana yake nini nataka kutuambia? Kwamba kama wasingepaka damu ile, nisikilize vizuri. Wasingepaka ile damu kwenye ile miimo ya malango. Lengo ilikuwa ni kwamba mabaya yasiwapate kwenye msimu mpya. Kumbe kwa nini mabaya yanatupata kwenye msimu mpya? Hatukuandaa mwaka. Kwa nini tunaenda mwaka, mtazamo mwaka ulikuwa mgumu, usilalamikie mwaka, uliuandaaje? Ulivuka kwenye lango na mambo magumu. Ulivuka kwenye lango na mambo mabaya. Ulivuka na mambo mabaya. Halo. Ulivuka. Ile damu kazi yake. Kumbe sasa walipopaka kwenye ule mlango kwamba mtakapoondoka hapa hamtarudi nyuma. Na hiyo damu ilifanya kazi wapi? Walipoanza safari, adui akakumbuka nimewaachaje. Na ndiyo shetani ambao wanakufuata. Utavuka mwaka sio kwamba hata fanyaje, hata kufuata. Wana wa Israeli walipoondoka tu wanatembea, wakageuka nyuma wakamuona Farao na magari yake. Si Mungu ndio wewe Musa alisema Mungu amesema tuondoke. Sasa hii inakuaje? Mbona anataka kutuua? Musa anaambia angalia mbele. Wakigeuka nyuma hapa, Musa angalia mbele. Wanaenda mbele, bali hapo nyuma Farao. Ndio hapo damu inainuka. Amen. Ndio hapo damu inafanyaje? Inainuka. Kule kwenye malango walikofanyaje? Walikopaka damu inainuka. Lazima mpite. Na ndio utakuwa wewe, lazima upite. Amen. Lazima upite. Amen. Haijalishi nani atakufuata nyuma, wala ataenda kwa kizuizi mbele yako. Amen. Hiyo damu itaita malaika. Amen. Damu itaita fimbo ya Musa. Bali itakawazika mbele yako. Hakuna atakayefuka mbele yako. Watakufuata nyuma. Damu iko pamoja na wewe. Haitazuia safari ya ukuu wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema hiyo damu haitazuia ukuu wako.